Serikali inatafakari kupiga marufuku uuzaji wa majani chai ambayo hayajatayarishwa katika masoko ya nje na badala yake kuweka mikakati mwafaka kuhakikisha majani chai na mibuni ya kahawa zimetayarishwa kabla ya mauzo katika mataifa ya ughaibuni. Kulingana na Rais William Ruto, hatua hii itawanufaisha wakulima humu nchini na pato la kutosha na kubuni nafasi za ajira. Kiongozi wa nchi aliyazungumza haya wakati wa mkutano wa maombi ya kutoa shukrani yaliyoandaliwa na madhehebu mbalimbali leo katika kaunti ya Kericho. Huyu hapa Wycliffe Okech kwa tasnifu ya habari hiyo. Leo waumini kutoka madhehebu mbalimbali walikusanyika katika uwanja wa Kericho Green wakihudhuria maombi ya kutoa shukrani baada ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu wa amani tarehe 9 mwezi Agosti. Cassisi Joyce Tanui wa kanisa la Africa Gospel Church aliwahimiza Wakenya kufanya juhudi kwa kufanya wawezalo wakati huu taifa hili linakabiliwa changamoto za kiuchumi. Stop sleeping. The Bible says a little sleep, a little fall, holding of the arm, and poverty will come upon you like a bandit. Ukiendelea kukunjana kwa muka asubuhi na kusema sasa tukae tu Mungu atatuonekania. Inuka. Rais William Ruto, naibu wake Rigadhi Gashagwa, wakiwa wameandamana na viongozi wengine, walisema serikali ya Kenya Kwanza ina mpango mwafaka wa kubadilisha uchumi wa nchi hii uliodorora, huku wakiwataka Wakenya kuwa na subira. Mimi nataka niwaambie, hii Kenya itabadilika. We are going to change this country for the better. Na watu wa Kericho, vijana wa Kericho, nimesikia mnauliza ile Hustler Fund iko namna gani. Mimi nataka niwaambie hivi. Mko tayari? Hustler Fund ninaipangia vizuri. Tarehe 1 Disemba tayari Hustler Fund tutaifanyia launch tarehe 1 Disemba. Rais Ruto alisema serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba majani chai na mbuni zimetayarishwa humu nchini kabla ya kuyauza katika mataifa ya ughaibuni, hatua inayodhamiriwa kumpa mkulima tija ya kutosha na vile vile kubuni nafasi za kazi katika maeneo husika. Hapa Kericho tunazalisha majani chai pamoja na kahawa kwa wingi, si ni kweli? Na tumesema ya kwamba hatutakuwa tunauza chai ya Kenya ikiwa unprocessed vile inaendelea saa hizi kwa auction. Chai ya Kenya tutaifanyia value addition na processing ili tupange ajira ya kutosha ya hawa vijana na vile vile tupate pesa nyingi kwa sababu ya ile value addition. Chai tunauza hapa $2, alafu tunauziwa baadaye $9 ama $10. Sio ni uzembe? Kiongozi wa taifa pia aliutaka upande wa upinzani kukoma kukashifu utawala wa Kenya Kwanza ambao kufikia sasa umekuwa afisini kwa muda wa mwezi mmoja. Wale ambao tulishindana na wao, mimi nataka niwaambie watulize boli. Mambo bado. Uchumi ilikuwa imesambaratika. Tuko na madeni kutoka hapa mpaka sijui wapi. Kilimo ilikuwa imeharibika mpaka bei ya unga ikafika shilingi 200 kwenda mbele. And we want to tell our detractors, we cannot clean the mess, the economic mismanagement of 5 years in 30 days. Huku gharama ya maisha yazidi kupanda, wa Kenya wametakiwa kuweka bidii zaidi kwa chochote kile wanachokifanya kwa matumaini kwamba huenda kesho ikawa bora kuliko leo. Nikiripotia Darubini Weekend kutoka kaunti ya Kericho, mimi ni Wycliffe Okech.